mafans wangu wote. Budi, how are you? Tuwaonyeshe si lazima uende Naivasha. So guys, tunafanya camping nyumbani. Ndio Naivasha yetu. Tumeamua simnaona tuko na gasi yetu hapa. Ndio hii hapa. Kanaiva vizuri. Jiko ndio hii. So kwa ndio mama na shangani inaendelea. Anyway, Merry Christmas. And a happy 2022. Mwendelee kusubscribe to my channel. Enjoy my content. See, tutaonana kabla mwaka ishe tena. Merry Christmas. Mums wambie Merry Christmas. Morris. Merry Christmas. Merry Christmas! Aya, sawa sawa. Merry Christmas and a happy 2022.